Safi, niambie. Vizuri. I'm good, niko poa. Naona kwa tabu sana leo mnyama Simba anaondoka na alama 3 mbele ya Mbeya City. Sio kwa tabu. Tumeshinda madam. Unajua watu haelewi. NBC Premier League is very competitive stiff league ambayo tunayo. Very tough league ambayo kila timu imejipanga. Na sasa unaona Young Africa alikwenda pale uwanja Sokoine dhidi ya Mbeya, hao akaondoka alama moja. Lakini sisi leo klabu ya Simba tunaondoka dhidi ya Mbeya, tunaondoka kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo kwa alama 3 ambayo Elie Mpanzu Kibisawala ameamua kutupa zawadi mashabiki wa klabu ya Simba. Yes. Ukitizama kimfumo Steven Baka mfumo wake anaotumiwa force number 9, ukitizama kama vile hakulipi lakini kimatokeo unakulipa. Amekuwa hii ni mechi yake ya 9 au ya 12 akianza na force number 9. Maana yake Elie Mpanzu Kibisawala anamweka kwenye eneo la juu la mwisho, afu Neo Maema akicheza kama eneo lake kama mchezaji wa nyuma, afu Chama anakuwa na alternate kutoka kule kushoto kwenda kulia kuja kushoto. Maana yake anakuwa hana namba 9 asilia. Kuna Selemani Mwalimu ambao ana asili ya winga kama kina Elie Mpanzu Kibisawala. Ukimtizama Kagoma kwenye midfield akipea na Kante, wow, kazi nzuri wanafanya. Bob Brooks inakuwa nyingi, mipira haipiti kwa wakati, haipiti pale katikati, labda upitishe wani au pembezoni mwa uwanja. Libase Gwe bado ni shule la darasa kwa viungo wengi wanaotumia kwenye mguu wa kushoto kwenye maeneo ya wings. Unaona vizuri. Yaani Libase kuna watu watakiwa wachukue kalamu karatasi waanze kujifunza namna gani ya kuchezea mpira kupitia Libase Gwe. Anset Yaula anakuwa introduce kwenye mchezo, Chama anakwenda off pitch kwa sababu bado hajaonekana hajapata total recovery ya mwili wake, inaonekana bado hajawaficha 100%. Steven Baka anaamua kumweka nje ili amintroduce mchezaji ambaye anaweza kukimbia na kuunlock pattern za juu kwenye eneo la defense ambalo kimsingi Mbeya City walikuwa wanaonekana they are good in defending. Ni wazuri kwenye kuzuia, ndio maana ilikuwa sio jambo rahisi kupenetrate kirahisi kwenye defensive back zone ya Mbeya City kutokana na mambo yalikuwa very intact, unaelewa. Lakini amintroduce Anset Yaula akiwa na faida 3 au 4. Ya kwanza kukimbia na mpira kwenye eneo la deep line player, maeneo makubwa ya uwanja. La pili ni kuifungua defense ya Mbeya City. La tatu ni kutengeneza nafasi. Ya 4 kutengeneza pressure kwa Mbeya City ili walau tupate bao la kuongeza, lakini isivyo bahati pasi ambayo alitoa Castro Chama kiungo kabla hajatoka kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala ndio ambaye ametupa ushindi mpaka dakika. Elie Mpanzu Kibisawala ana remain kuwa the most assist player wa NBC Premier League so far mpaka dakika hii. Tumepata alama 64 so far mpaka dakika hii, michezo 27, tuko kileleni mbele ya Young Africa ambaye ana alama 63. Yeye anacheza kesho. Zibakia michezo 3 kubwa kwa wana Simba ni kazi mbili. Kazi ya kwanza kuomba dua tushinde michezo yote, kazi ya pili kuomba dua Young Africa apoteze mchezo. Goli pekee la mnyama Simba siku hii leo ambalo linampa alama 3, maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni. Wengine wanasema ni offside ya wazi. Offside ya wazi ni watu ambao hawajui mpira. Offside detector, unaidetect vipi offside? Ni pale ambapo mwili umeingia mwili wote au nusu ya mwili umeingia kwenye eneo la opponent bila uwepo wa mchezaji wa mwisho wa uzuiaji. Umeelewa? Hiyo ndio offside. Na unapo receive ball katika eneo position kama hiyo, manake referee ana detect kama offside. Lakini wakati Clatous Chama ana receive ball, anapokea mpira, anachagua wapi apeleke mpira kupitia ina penetrative pass kia kama aliyofanya Rabiot Andre Rabiot kiungo wa France mechi ya jana kwenye World Cup dhidi ya Senegal. Ndio pasi aliyopiga Clatous Chama kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati Elie Mpanzu Kibisawala anainua mguu wake kukanyaga guu la mwisho kupokea mpira, alikuwa yuko onside position kwa sababu beki wa mwisho alikuwa mbele ya Mpanzu alikuwa nyuma yake. Kwa Mpanzu Kibisawala kaamua na kawa na machaguo mengi wapi apeleke mpira. Ndio maana kaopti kumtesa golikipa watu ili amwambie mimi ndio Mpanzu na Imbo Dar es Salaam. Nimekuja Mbeya kuwafurahisha wana Simba. Mimi ndio Mpanzu. Kwa akampiga chenga ya kwanza ya pili akascore. Kwa hiyo kimsingi ni bao halali ambalo halina mashaka wala gagaziko wala doubt yoyote kwamba tumeshinda kwa bao moja ambalo Elie Mpanzu Kibisawala ametupa kama mashabiki wake. Kuna kitu ambacho kimeongezeka kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Watu wanapaswa kujua ni watu. Kiwa ampe credit mwalimu Steven Baka pamoja na Xavi pamoja na Selemani Matola. Namna ambavyo wamemtengeneza Elie Mpanzu Kibisawala na kuwa hivi ambavyo alivyo sasa. Kwanza Elie Mpanzu Kibisawala ameongeza vitu kama 3 au 4 kutoka kwenye benchi la fundi ambao anaongozwa Steven Baka, moja ya makocha wazuri. Kwanza speed yake imekuwa ni kubwa zaidi ya fast jet anapokimbia na mpira. Lakini 3 confidence ya Mpanzu imeongezeka. Lakini 3 ni namna ambavyo anatengeneza nafasi, chance creation. Lakini 5 namna ambavyo anaweza uwezo wake mkubwa wa kuscore magoli. Huyo ndio Elie Mpanzu Kibisawala ambao watu wengi walikuwa wanamshangaa.
yule na Wai sasa ni watu wawili tofauti. Dokta, unamzungumzia vipi Ino Luemba ambaye anaonekana hajafunga goli? Kumbukumbu zangu naona kama hajafunga goli tangu afike. Inos Josephine Liomba ni mmoja wa washambuliaji bora sana ambao tunao kuna hii taifa la Tanzania. Na Josephine Liomba niwaambie tu ni mchezaji ambaye ni bora sana. Kitu ambacho kina mdefine watu wengi waone sio mchezaji mzuri labda kwa sababu tu haja score, lakini anakupa kila kitu, anakupa work rate, deliverance, performance wise, anatoa pressure kama beki, timu inafunga. Kwa nini sio mchezaji mzuri? Kitu pekee ambacho hajakipata mpaka dakika hii on how to score, hajafunga tu. Na niwaambie tu anapitia pressure, ni pressure tu ambayo anayo, lakini mfumo ambao mwalimu introduce kwa wachezaji wa Simba ni mfumo ambao haumpi nafasi aliyempa Inos Liomba kucheza mpira ambao ameuzoea. Inos Liomba ni mchezaji ambaye amezoea kucheza mchezaji wa mwisho, manake outstanding player wa mwisho kule central finisher, manake kwenye mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa 4-2-3-1 ndio unampa option nyingi za Josephine Liomba kucheza bila ambavyo amezoea. Anapenda kubaki mbele kwenye eneo la juu, manake areceive mpira, akisha receive mpira achague wapi anapeleka mpira, wapi ambapo anaweza kascore. Huyo ndio Josephine Inos Liomba ambaye kimsingi mwalimu hamtumii kwenye mfumo huo, anamtumia kwenye mfumo aidha amchezeshi kama kiungo namba 10 au amchezeshi kama winga la kushoto au kulia muongo ambaye atoka kwenye eneo la juu la kushoto au kulia kuingia katikati, lakini sio natural namba 9. Ndio maana yupo Inos Liomba anamtoduzi Selemani Mwalimu ambaye ni natural hata namba 9 kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo mwalimu kama Inos Liomba akijua namna ambavyo ataingia kwenye mfumo wa Steve Baka, atakuwa ni moja wachezaji bora sana na atafunga sana mpaka tutamsahau. Dokta, mechi zimebakia chache, ushindano umekuwa ni mkubwa kweli katika mbio za ubingwa. Namna ambavyo unavyotazama chama lako, unaona matumaini ya kupata chochote kitu kipo? Simba akikosa ubingwa, waandishi wa habari wote ndio milioni. Mwanaisha Aisha Sharukani, 69 TV, Ali Mzuri, Jembe Sport, watu wote hapa wote mje kuchukua milioni kama Simba asipokuwa bingwa. Na hii clip itunzeni. Dr. Simba ndio bingwa msimu huu, utaki? Nataka sasa yako ipungue, milioni itakuwa nyingi, tutapata tabu. Uwezo huo nao. Mimi mwenyekiti bwana. Mimi mwenyekiti, unapunguza hela tena. Wewe mtu gani ambaye upendi hela? Dokta, sisi tunataka laki. Wewe mtu gani ambaye upendi hela? Mimi nimesema milioni kila mtu aje kuchukua. Kama Simba sipokuwa bingwa msimu. Dokta, mimi nataka laki tu. Nakwambiaje? Milioni mje kuchukua kama Simba sipokuwa bingwa. Vyote mje kuchukua. Dr. Momzi za Cuba nimesema, na hii clip msifute, muitunze. Jeuli hiyo unaitolea wapi Dokta? Mimi naiamini klabu yangu. Yanga atapoteza mechi moja na moja atatoa draw. Simba atakuwa bingwa. Mechi 3 za mwisho ni za kufa na kupona, tutashinda. Yanga ana mechi dhidi ya Fountain Gate, ana mechi dhidi ya TRA, ana mechi dhidi ya Azam, na mechi dhidi ya nani? Na JKT. Sasa anatokaje? Umuone Young Africans yakitoka. Tukutane kwenye kunyanyua ubingwa pale makao makuu ya klabu ya Simba. Sisi hapa. Simba hiyo. Endapo mnyama Simba asiponyanyua ubingwa safari hii na matumaini hayo makubwa, hali yako itakuwaje Dokta? Hali yangu ndio nimchukue hela kibunda atakayokia mezani, kila mwandishi wa habari milioni moja anaondoka nayo. Dokta Mo atoa ahadi. Utaki? Mimi nataka naitunza hii. Tukutane mwakani. Shukrani sana Dokta. Hello. Mume yule. Mwite mume wangu usofa. Mume! Unamaliza mume wangu. Dokta anagawa milioni. Ndio anataka message. Mwambie lala. Sababu ni collab jamani. Sasa ni collab. Bali ni haki kwa babake. Ile ni kama tendo. Sasa nimekaa kuna mtu anaona